Asante sana. Kwa majina mimi ni Steven, kaji wa majengo, bunge la majengo. Sema kweli, hii mambo ya mahakama na serikali na bunge letu la kitaifa kukutana, ile sioni shida kwa sababu hata mahakama yenyewe ndio iliandikia rais, mheshimiwa rais barua. Akasema wana request wao wakutane, na rais hakufanya vibaya, akasema siwezi ongea mimi peke yangu. Tutashirikisha bunge letu. Kwa majina naitwa Kenyan na Hadona. Mimi ni mkaaji wa majengo. Mimi kusema kweli, kulingana na jana bila rais alialika wangu upande wangu, kumbuka ya kwamba serikali rais tayari ameshakajaki nini bunge. Sisi wananchi tulikuwa tumebaki na nini? Mahakama sasa imetutorosha, ni watu tutakimbilia sisi kama sisi wananchi. Kwa majina yanaitwa Faruk Saidi, mwanabunge wa majengo. Naomba kuchangia kwa masuala haya. Matakaone kukutana na president ni haki kabisa, japo opposition leader ndio alisema sikutane, hana cheo hicho, yule ni kuinsite pale. Wale matakaone walikuja wakaleta mapendekezo, shida iko wapi? Maanake wanalumbana na executive. Ndio akasema hakuna mali, alisema bwana president watuingilia. Alisema magari ni kidogo, majaji ni kidogo, yani zile changamoto za bunge, na hizo zapelekwa president peke yake, apelekwa parliament zikafanywe sensa. So ilikuwa ni lazima kisheria wale kwenda. So ile mahakama kwenda kwa president haikuwa makosa, japo president wetu ni mtu wa maana. Kuna vitu amebadilisha toka ingie, kwanza tabia nchi ya Kenya imebadilisha bwana president. Mimi naitwa Macharia kutoka Embu County. Mimi hiyo swala la kusema ni vibaya mheshimiwa Ruto kukutana na Martha Koome, hiyo sioni ikiwa mbaya. Martha Koome alikuwa na sababu kuita president. Mimi sioni ikiwa na tatisho. Juu hata mheshimiwa Raila waliongea na Ruto, na waliongea wakiwa wawili. Ili Raila anyamaze saa hii. Si unaona hakuna ubizani. Si Raila amenyamaza? Raila amenyamaza. Si kama zamani. Siliona tulikuwa tunatokea na sufuria kwa kichwa. Lakini wakati tulikuwa tunasupport Raila 100%. Tulikuwa tumemsupport 100%. Lakini wakati wamepatana na Ruto wakaongea wakiwa wawili, yeye akashiba tumbo lake, amesahau na wananchi. Kabisa. Amesahau na wananchi kabisa. Kama wangekutana wakiwa wawili hivi, waongee wakiwa wamejificha, hatungekuwa tunateseka. Saa hii tukivinyiriwa angekuwa anaongea saa hii. Saa hii umemsikia akiongea? Hakuna. Kwa hivyo ameshiba tumbo lake na akanyamaza. Wakati wamepatana na Uhuru, wakati walifanya handshake, wakati alishiba tumbo lake, ulisikia ameongea? Tumevinywa hivi. Kwa hivyo mimi sioni vibaya mheshimiwa rais kukutana na Martha Koome, na wao kukutana wakiwa wawili. Walikutana, alichukua wote mabunge na nini, wote wakaongea pamoja. Mimi sioni ubaya. Sasa kama president ameonyesha vizuri, ameonyesha ana kuficha, akiitwa na mahakama anakuja, wanaongea wakiwa wote, wakiwa wamechukuliwa na kamera. Lakini unaona hapa Raila na yeye, Raila aliitwa wakaongea wakiwa wawili, lakini sisi ndio tunaumia. Lakini ukipata kwamba kama vile jana tunaambiwa kwamba Martha Koome alienda kukutana na rais kwa sababu kuna shida Kenya, hawakutani kwa sababu kuna shida. Lakini ni wazi kwamba kila mtu amepewa ofisi na mandate yake. Kama Martha Koome amepewa asimamie judiciary, na judiciary kuna sheria pale, ukifanya hivi sheria ni hii, usipotii katiba hii inaondolewa. Na tumeona executive hata kesi zikiondolewa, zikikataliwa kule kotini, bado inakuwa ni lazima ipite.
haijalishi katiba, haijalishi sheria, lakini lazima ipite kwa sababu tumesema. Na hii hali ndio inaregesha inchi nyuma. Kwa mfano, kama inchi hii ingekuwa bila sheria, sahi hatu ingekuwa hapa. Ukiwa na kitu chako, nitakunyang'anya na hakuna mali utanipeleka. Kisa na maana, hakuna sheria. Na sheria ni iko pale ili ilindwe. Ilindwe na kila mmoja, awe mdogo, awe mkubwa, awe tajiri, awe maskini. Wote tunapaswa kulinda sheria, kulingana na katiba. Sasa katika hii hali ya kwamba executive wanakaa na judiciary, unashangaa wanatafuta nini pale? Maana executive ana kazi yake kuongoza nchi kwa mujibu wa sheria na katiba. Na judiciary ana sheria mikononi mwake vile inasema. Na kama judiciary anasema sheria ifuatwe na haifuatwi, mnakaa mkiongea nini? Ina maana kwamba kuna hii pia parliament. Sasa kila mtu kiuliza Mkenya atasema kwamba parliament imeshikwa mateka, imewekwa mfukoni. Je, kama judiciary inakaa na executive, pia ni wazi kwamba judiciary itawekwa mfukoni kwa sababu hatakuwa na exercise mandate yake kulingana na katiba. Atakuwa na ule upendeleo. Tumekaa na rais na mambo hayaendi sawa, lakini hivyo hivyo itaenda vile rais anataka. Sasa tunakaa kando na sheria, na tukikaa kando na sheria ndio hii shida inazidi kupanda kila kukicha. So mimi ningeomba kwamba executive afanye kazi yake, judiciary afanye kazi yake, naye parliament ifanye kazi yake. Sasa mjadala ilikuwa ni kwa rais wetu jana aliongea na alikutana na Chief Justice Koome, wakajadiliana, na ile kitu ambayo walijadiliana pale, sisi kama wananchi tujajua ni nini waliongea pale. Hiyo mambo ya kuwa ati wao waliongea mambo ya gari, transport, nini, hapana. Hiyo hatujui. Ile kitu tulikuwa tunaona, tulikuwa walikuwa wanagombana, rais anaongea hii, jaji mkuu anaongea hii. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunaona ukiongea. Na wakati hiyo hiyo ujue kwamba kuna kesi kokotini ambao moja tayari ilikuwa imeshatolewa ruling ya NHF. Bado kuna moja ya house levy. Wewe sisi kama wa Kenya, wewe umepeleka kesi yako kotini. Alafu unasikia kuwa yule jaji ambaye amesimamia kesi yako anakutana na opponent wako. Wewe utasikia vipi? Wewe kesi yako kikotini ya mpaka. Wewe unakosana na mtu wa mpaka ya Samba. Alafu wakati huo hiyo unasikia kwamba yule jaji ambaye amesimamia ile kesi yako amekutana na yule mwenzako kule kwa hoteli kule. Unasikia vipi? Ambapo utajua tayari ile ruling ambayo itatoka pale itatoka upande wa tuko pamoja. Kwa sababu ruling itatolewa 26 bado siku ngapi ifikie? Ha? 3 days. Aya, 3 days. Na jana walikutana. Wewe unafikiria vipi kwamba ati wale wenye walipeleka kesi kotini ile ruling itatolewa itakuwa pande wao? Ha? Hata kama tunasema ati 3 arms of government. Ile 3 arms of government. Nadhani kuna vile ruling kila moja anafaa afanye kazi yake kivyake. Ambapo pale wenye tuliona pale sura zao wako pale ni kiongozi wa spika wa bunge, jaji mkuu na mwanasheria mkuu ndio wenye wako pale. Mbona wakuita Kenya Human Rights Churches? Ha? Watu wengine, mapolitisiani, hata wengine, media, ili mbona wakusema pale wa, kwa sababu nilisikia seneta ya Kericho siku moja akiongea kwa ile kitu kama ni mjadala iwekwe kwa Bomas kila moja ayone. Mbona hakuwekwa hivyo? Ha? Mbona ile bipartisan iliwekwa kwa Bomas? Mbona ile, wewe fikiria wakati umeenda kwa mkubwa ama kwa mbunge amekuita. Wakati mbunge amekuita pale ama mkubwa wako amekuita, wewe utakataa ile maneno atakwambia?
utaistika tu yes, yes, yes sir. Ndio kama pale kwa rais. Kwa rais, jaji mkuu akisaenda pale, ile kitu ataambiwa pale ataitika tu. Yes, yes, yes. Hiyo mambo ya msara, sijui nini, allowance ya majaji, sijui magari watapewa, mara security nini. Hizo zote anakubali tu. Ambapo watu wezi danganyana kwamba ati ni sawa rais kukutana na majaji nini? Ni sawa rais kukutana na majaji. Hakuna, si sawa hiyo. Ngoja ni kwake kitu kulingana vile mzee amesema. Waswahili husema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu. Huyu mzee alisikia uchungu vile Koome anadili na kesi zake. Unaona? Hata yeye kile kitu alichokikalia anajua alikikalia vipi. Unaona? Vitu vyake vilianza kutolewa nje akaanza kusikia uchungu. Ngoja ni kwake kitu imehappen jana. Ile ilikuwa kama tu justification. Basi, unaelewa? Koome yuko entitled na katiba kupewa gari hizo, ana budget. Lazima aende akapige magoti. Si lazima. Ndio apewe hizo vitu. Ndio hivyo. Ngoja niongee, ngoja niongee. Sawa eh? Si lazima alikuwa in the state house. Na si lazima apige magoti. Anataka magari na nini na nini. Ile kitu imefanywa pale ilikuwa ni aibu. Sio hiyo. Unaona? Swali ngoja. Ngoja tulia. Walikuwa wanatafuta njia uwe na kikao ndio akakuja inenemo huko na discuss mambo ya corruption na nini, lakini chanzo kikuu ni kutoa ile aibu na kustamp. Hiyo bila ninaposema judgment itakuwa kwa kufa ya nani? Swali ni ngoja nikuambie. Ngoja nikuambie. Ngoja nikuambie sio corruption ninasema. Mata Koome kabla hajakuwa chief justice corruption ilikuwa amekaa kwa ile kiti muda gani? Kweli. Maraga amekaa kwa ile kiti muda gani? Leo ndo Ruto atakuwa hajakuwa na corruption. Maraga hata leo ndo Ruto anakuja kwa corruption. Leo ndo matakuwa anakuja kwa swali. Corruption ni Maraga hata special meeting. Mimi ile kitu nataka kuongea. Mimi nilisema kitu kimoja. Ile kitu, ile kikao ilikuwa uwe na representative ya zingine. Uwezi ita mkutano kwa state house kama ile, alafu tuambie kwamba ati ile kitu itatokea pale ni mjadala tu ya mambo ya gari, transport. Kwani wabunge si wanga wanapanga budget ya transport ya nini? Ya judges. Si wanga kuna magari wamepewa. Kwani sasa ndio magari zimeanza sasa? Wakati ya house levy ruling yaenda kutolewa. Sasa wewe utuambia vipi ati judge yaenda kutolewa rule 26 alafu leo unaweka kikao ati sasa uwe sasa upande wako ati kwamba ati isikwa ni ati mara wa ufisadi sijui nini mambo mengi haya yote. Mwenye alitisa kikao chief justice. Na chief justice alitisa kikao kwa sababu ya ile msukumo. Nani alimpa barua? Mimi nikisikia pale Koome akisema kwa ile kikao sasa tumekubali tuende tuongee. Na ile kuita kile kikao baada ya kusukumwa na executive ndio akakubali kwa tuende tu waje tuongee. Amepondwa sana. Wewe nimekuambia swali moja. Wakati unakorofishana na mtu kwa samba, unapeleka kesi yako kotini. Umepeleka kesi yako kotini. Unaambiwa ruling itatolewa 26. Kabla 26 unasikia kwamba opponent wako amekutana na jaji ambaye umesamia kesi yako Serena Hotel. Wewe utasikia vipi? Usikia si kitu kwa jaji. Ambapo ile kesi iko pale si ya Ruto na ile kesi iko pale si ya Ruto na Koome. Ile kesi iko pale ni wananchi na Ruto. Mimi nasema hivi. Hapa nchi yetu najua kwamba kuna three arms of government. Na sisi kwanza tuachakua tunachukua president, tunachukua bunge. Na hii nyingine inachukuliwa na bunge na serikali. We are being represented, tuwakilishwa na president, tuwakilishwa na wabunge, tuwakilishwa na local government. So sisi kanisa ama human rights wanaakilishwa. Si lazima makanisa yote ya inaakilishwa na serikali, inaakilishwa na bunge, inaakilishwa. Kama hawakupenda kuwakilishwa, hange wachakua. Kwa hivyo wakubali kuwakilishwa.
wawache siasa ya kusema kwamba lazima wawe pale. Walichukua wabunge, wakachukua president, kuwakilishwa. Wasidemand kwamba ati sisi lazima tuweko. Hatuwajui mwananchi kama mimi, sijui human rights, sijui kanisa naenda kuomba Mungu huko. Kwa sababu hata yule mwenye kanisa amechukua mbunge wake, amechukua president amwakilishe. Tusidemand hapa kwamba oh kanisa ingekuwa kwako. Tumechukua representative, watu wakilishe kwa vitu kama vile. Ulikuwa hakuna shida president kukutana na Wetangula kama legislature, Koome kama, kwa sababu da watu watatu wajadili shida ya wananchi, wajadili shida ya wananchi. Kwa sababu bunge ikijadili wakipitisha wanapelekea president, president ampa huyu. So shida yetu ina rotate within the three arms. Kwa hivyo tusilete opposition, oh human rights, oh kanisa, they are being represented. Tusichanganyike. Vile tumechanganyika Kenya, tunaona kwamba siasa ni nyingi bure. Watu wamesema hapa mambo mengi, lakini Kenya iko juu kisiasa. Freedom ya Kenya iko juu kwa sababu ya representation. President wetu huyu alipochukua usukani kulikuwa na shida zaidi. Watu walikuwa wanafurahia. Sasa hii hawafai tena. Wamsikize. Na Koome hakukuwa na shida kuitisha kwa sababu huenda akamwambia kwamba judges have been paid a lot of money. Ashalipa pesa nyingi, anaongwa tena. Anakubali kwamba kuna corruption. President amekubali, Koome mwenyewe amekubali, wetangu amekubali. Mimi kwa mtazamo wangu kwa president wetu, naona alifanya jambo zuri sana, kwa sababu hii maneno madogo madogo hii hakuna mahali inaenda. Tunakaa mahali pamoja, tunapanga maneno ya kueleweka, ndio watu wajue wakitoka hapa wanaenda mahali fulani. Si mambo ya maneno mengi huko kando kando na hakuna mwelekeo. Naona ile kikao yenye walipanga wakakutana, saa hii watu wanajua tukitoka hapa tunaenda hapo. Si mambo ya kuwa nini. Hiyo mimi naona si mbaya, ni vizuri ili mwananchi ajue kunaendelea nini. Lakini mambo na makanisa ziji mapasta kuna kitu kama hiyo. Na matunda jeuna kama kuna matunda mazuri. Kutakuwa na matunda mazuri kwa sababu saa hii watu wanajua wanaenda wapi. Wametoka wapi, wanaenda wapi. Kwa sababu tukirudi huko nyuma tulikuwa watu wanajifunika sufuria. Saa hii naona sufuria zifuniku tena, kila mtu ana shughuli zake na mambo inaendelea. Kwa sababu hii mambo madogo madogo hii haiwezi peleka Kenya mbele. Ni mkae chini mpate suluhisho, msonge mbele. Lakini kama huyu anajifunika sufuria, huyu anavunja duka ya mtu, huyu anaenda hivi, sasa itakuwa ni kama hatuna mwelekeo. Lakini kama tunakaa chini tukipata mwelekeo, sisi sote tunasonga mbele. Ni namna hiyo. Mimi naona hakuna shida. Ni wale ni three arms of government. Sio? Sasa wale wanaotuongoza sisi wakikaa, kosa lake liko wapi? Na wao ndio walio na waamuzi wa taifa zima. Hakuna. Bunge, mahakama na rais, ofisi ya rais. Hao ndio three arms of government. Wao wakikaa, hii nchi tunaipeleka vipi? Kosa lake liko wapi? Hakuna. Sasa wale hakuna kosa lolote. Mwanzo hata kule kutuambia sisi, kwani haya wanayoyapanga pale ofisini ni sisi tuyajue mpaka tujue tena yanaenda vipi? Sio wao watupangie, watupe sisi tungangane nayo. Sasa leo wewe unasema ati mahakama imefanya makosa yapi? Yule ndiye mwenyekiti wao, bunge, mahakama, mwenyekiti wao ni nani? Si rais. Sasa leo yeye hata wabunge wakilipanga wakimaliza sheria yao, wanampelekea yeye aamue kwa datia kidole au SD, na akikataa anafanyaje? Sanaacha. Na akiweka kidole anapelekea nani? Sima za Koome. Sasa yeye mkumbe anafidiwa na huyu
kazi yake yote inapitia kwa huyu. Sasa leo wewe useme hati yeye ana nguvu zaidi ya kuliko huyu mwenyekiti wake.